但我在那边弄弄，搞个没干，我给鬼路电话拨了。嗯。那是我们在旁边的主管，我感觉他旁边的一路我们亲。那你领单，你把他让开了，他来 owner， because he decided to kill naturally。I'm a king naturally, by the way. Election person, election young for me. The government is in the way. That's the measure I told you, they do what so you know. So, pain. Pain is a poor good dog and a tomb dog. Nanikaweta, I see that come as a king. So it can develop into anger, bitterness, the divine life. I love people, I can produce a laugh. Why? Ile asili na zikuleta laugh, iko corrupted. Na wakati niliokoka, siku ndil na ina man. Alisema Christ, anasema nilipona na mnyenyekevu. So unaona watu wawili from one person. That is why ndil, they preach, they live in sin. Why? Hawa kushughulikia mtu anabeba tabia. Ndani. Ile ndio jina hiko. Anaweza mtu a change. Tabia hasa change. Mutatungana kwa masimu. Na kutakuwa na watu wa console. Kwa Facebook na WhatsApp. Na hiyo kianza. Any communication. Pasa in the realm of the spirit. Una attract in demon. The immorality. Unaweza sema ni mtu wa kuongelesha. Yesu alisema konvota ni Roho Mtakatifu. Wale wengine ni sisi tunabebewa ni convert. Ushirika wewe sifuka mshirika. Una mchunga unajua unampeleka wale watu. Ndio unamwonyesha tabia ya kwako. Na hapo hapo bado kuna shida. Sasa unamsaidia mtu wapi kona kitu kingine? So unaambia mfai mapasi ya ndani. So unaambia hebu niambie ladies. Ikiwa pasi unaweza combine kana kitanda ndani ya Mungu, uilinie mpaka uone Kristo. Ukue upole wa roho yako. Na muongeze nini? Na mavazi na yali unakuwa ni a walking angel. Hivi unasikia kusema kwamba urembo wenu sio mtu wa nje, kumacha wao wa nje, una attract kwa mambo fulani. Yeah. Ni vile unajenga tabia ndani. Yes. Nayo ukifaa upole na unyenyekevu wa roho. Ni nini kitatokea pasta? Ndio, ndio kitu hiyo. Kita bebe ni hiyo. Excellency. Kwa hiyo. Na hiyo wanawake wamepewa something extra tuna inaitamba 60 cents na wajibu wake. So hawaweza kukwambia. Mwanamke anaangalia mimi anakuambia ajana leo mtu si mtu. Wewe una analyze unaona hata hapo sawa. Mama anakuambia ajana mtu. Basi utakuta kumjua ni kweli. Uwe mtu wako mzuri. Na wewe uona aliona. Sasa ikiwa utafaa upole. Na roho ya utulivu. Najua wanaume wanataka ni borosi. Unajua borosi zinatunyonganga. Sita takani kuteteshwa. Atakani kelele. Kabalani tuona rejuna na TV. Ana zipo na mpa. Wacha hiyo kitu. Ina tukosejaga maji kwa mwili. Hiyo ni tumia kuomba ongea na Luka. Rapa kanda shule. Lakini mtu wa ndani kama hajabadilishwa afae pole. Na tulie ndani. Nini mtatoa? Kelele ndio njaa. Amen. Sasa hii ni your own responsibility. Na ndipo nasema you wewe inasema ni kuhusu wako wako. Inasema work. Ufanyie wako wako kazi. Unajua vile ni mchenje. Nilijichukua niko na Yesu anasema mimi ni mpole. Nikauliza kwa nini mtu akiniuliza kitu hasira inamkanga mimi. Na nikaanza kulia na nini. Watu wa Mungu ni nini nilichenje? Nikakuwa mama akiongea sisikunta na ni pressure. Nipaka wakati unaongea unasikia kuna kazi bila mtu. Sababu wewe unaitishwa pesa na already ile mahitaji uko nayo na kupress iko juu zaidi. So una any responsibility unasikia inakutaka kuwa na pressure.
Sasa inabidi ujitetee na hasira na pressure. Na udhuri. Lakini sasa sio excuse wanaume. Yes, alisema the thing nzima kwamba. So asipo tunabeba. Sasa mama ana mali mengine bakuuliza. Wanaume niko kinyume na mwanamume. Wanaume anaambia mwanamke. Leo tutakula nini? Ati tunalipa nyumba nini? Fizi itatoka wapi? Ati pale ni wapi? You better remove that trouser. Wewe ndio unaleta mama kwa equality. Ni kweli. Nikiwa pasi mimi na wakati wasema. Tena pasi ni 6 ndio vachi tamu roba. Wewe ndio mama kwa kuvoi vacha alikuwa na 2 na 6 huyu ni basi Okay.